Staki Arusi. Staki Arusi mimi. Akivita utaniaipisa. Staki Arusi. Utataka. Mekazi Staki Arusi. Staki Arusi mimi. Punda inagani utataka ya Arusi. Kucha hapa. Staki Arusi. Kucha. Punda miria kabisa tawacha. Staki. Leo ndio ile. Tafuta maana ume mwingine. Staki Arusi leo nimekata. Kucha hapa. Leo ndio ile siku. Una pisa mimi. I'm not wedding you. Mama hapa. Mimi Staki Arusi na wewe. Mimi nasema usi. Usi mama. I'm not wedding you today. Mama, eh? You'll wed me. Victor, unataka nini? Niambie pas kenye unataka. Imagine family yako bale, pastor yako bale, yani my friends sangu, enemies wangu. Hakuna vile nitasema miaka yangu iliyoliwa na nsige, merudishwa rafi kubaki wendi onsige. Nyaboke, I'm the man in this relationship. Hii wedding umepanga, umeita watu, umepanga panga, haukai ni involve in anything. Haukai ni involve in anything. Nimefika hapo, nime change my mind, I'm not waiting. Ulikuwa nataka ni kuinvolve, ukontribute nini na unachua, kuna kitu ya maana ungenibatia? Hata tu suggestion ni chakula kani mimi. Hakuna suggestion, chakula kama ni kuku na ugali siko huko nimekuwa kani print. Unaweza pikwa. Unaweza pikwa nini nasema kumekuwa kuku na ugali. Kuna nini ingine inayostaka wewe pia? Kwa nini au kwa ini involve kwa preparation za wedding? Ukontribute nini? Eh? Una niambia tu hata nikuche kwa feni ukanileta huko hivi kwa feni nchipae hotel huko kuru kwa resort. Hiyo hotel ya nchipae sio mwana friend smart. Wewe hata auoni na kuspoon feed na kupatia kila kitu on a silver platter. Sasa kupatia kwa sahani ya plastic. Okay, Nyaboke iko hivi. Mimi nataka uniambie kile unataka aki. Nitoa aibu. Nyaboke. My rafi. Hii harusi umepanga na pesa mingi sana. Na mimi nimechunguza all around sumona mahali tumetoka. Nimeona. Kutoka kwa main road ni hii na manga road ni how many kilometers? Ni 11. Ni 11 kilometers. Isinya iko hapa. Konsa iko hapa, si ndio? Sasa konsa na wedding na reception sinaingilia wapi? Kitengela ndio hii hapa. Sinaingilia wapi na reception yetu na wedding yetu? Basta hataki kuchua. Mimi nimeandika maketara nimeandika nini kila kitu hapa kwa hiyo hoteli kubwa. Alafu unaanza kuniambia maneno ya konsa nifanyie nini Raven Crota? Badala ya kufanya hiyo wedding naomba tafadhali. Tununue hii plot ambayo nimechunguza na nimechunguza inauzwa vizuri sana na Comfort Homes. 450,000. Wanauza 450,000 na minimum deposit yake ni 47,000. Maji iko, stima iko, kila kitu iko tafadhali. Badala ya kufanya kuharibu hiyo pesa yote na hiyo harusi. Kwa hii fena hapa hivi enchipayo hotel hapa. Na unaona ni place very prime. Watu wakupo wanaishi hapa. Badala ya kuchoma hiyo pesa yote tafadhali. Fanya hivi. Comfort Homes wako na hizi plot 450,000. 50/100 isinya ikapa kwanza ikapa ina develop kitengela ikapa angalia have a good resort hotel ikapa ive enchipai sawa si tununue hii plot wachana mambo ya harusi tetea harusi mtu anafanya kitu inaitwa prepay nilikuwa nisalipa kila kitu party niko na 1 million nilikuwa nimesema tunaenda Zanzibar honeymoon badala hiyo honeymoon ukikupali pale kusema yes I do. Hiyo 1 million na kusikia ngapi? Is tutasika mbili. Umesema ni pesa ngapi? Umesema ni yao maji? 450,000 minimum deposit ni 47,000. Ziko na ready title deed alafu title deed yake ni freehold. Yaani ni freehold it means unaweza sikwa hapa. Si mambo ya lease. Unaweza kifo kwa nini? Hapana sijasema tu umeanza kuniua mabema kwa sababu umesikia nanua brot mbili. So promise me on this your wedding day on this our wedding day you are promising me plot utanishikilia utanishika hii 50/100 mbili 50/100 wrong asi I do 450,000 peke yake kutoka Comfort Homes 450 hata ingekuwa 500 ningenunua so unaona vile ni place prime taki kuchua vile umeamua so wrong asi nitoa hapo. Sawa sawa. Mashule sumesiona huko? Nimeona hata hospitali sumesiona huko. Nimeona sijui register hospital. Nimeona register. Nimeona mashule nimeona kila kitu. Sawa sawa. Korongas. Twende. Harusi iendelee lakini hii unless you pay I'm going to divorce you. I pay. Harusi nayo hatuna. Tunayo. Twende. Harusi nayo hatuna. Tunayo. Hebu twende kwa harusi. Harusi iendelee.